Kikao hichi ambacho kimeanza siku tatu zilizopita kuanzia Alhamis. Technical committee ilipopatana na baadhi yetu, tukaingia Ijumaa na tuamalizia leo Jumamosi. Haikuzungumzia veo vya BBI, haikuzungumzia appeal ya BBI, haikuzungumzia BBI wala sijui sisi tutataka nini pwani. Tumezungumzia Mkenya wa kawaida na rasilimali na haki za wapwani na Wakenya wote kwa ujumla. Hatukukaa hapa kuwapangia wenzetu tutakawabagua namna gani. Tumkaa hapa tukajipangia vipi tutashirikiana na wenzetu wote. That's why tutaka Mlima Kenya itengeze yao. Tutaka Nyanza itengeze yao. Pwani itengeze yao. Northern Kenya itengeze yao. Maeneo yote ya Kenya itengeze yao so that we can negotiate the republic through the hustler nation. Na sisi sasa hatutaki tena kuleta ule muundo msingi wa ukabila. The founding fathers of our country were the founding fathers of land grabbing, the founding fathers of ethnicity. Sisi ndio tutakuja kuwa the founding fathers of the new republic ambayo tutaika hustler nation, tutahakikisha kila Mkenya amepata haki sawa sawa. Kwa hivyo tumebadilisha mjadala wa kitaifa kwamba sisi hatukuja hapa vile watu viongezea veo. Leo tunaona timu katika magazeti ya maapil, mawakili watapoa mamilioni ya pesa wanlazima wawakere wa Kenya wakati wa uchumi mbaya. Sisi tuwasema vipi tuweza tukajitoa katika ili janga la dhulma, tukajieka katika janga la afueni ili kila Mkenya aheshimike, to put food on your table and to have hope in our future. Your Excellency, so much has been said with the former government, the current government. So many engagements have been done, so many workshops have been done, and all the issues that have been presented are issues that exist. But this time round, Your Excellency, it's quite different. And we believe that our investment, politically and economically, will be felt. And I'm sure each one of us in this room, no one has a doubt that come in 2022, you will be the fifth president of this country. Your Excellency, we have worked together. If there is anyone in this room who can affirm or confirm that you're a man of your word, it's me. Because the first time when I vied for a political seat, I was in a different political party. But I appreciate that you are the first person who approached me and convinced me to come to Jubilee. And I believe since that time I started this journey, I'm sure where we are heading is something that we have always been expecting to see the better future for ourselves or for our country.